Bwana Spika, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kukupatia asante kwa kunipa nafasi na mimi kutoa maoni yangu kuhusu mjadala ambao unahusika mambo ya Harambee. Harambee katika Kenya, Bwana Spika, zimekuwa na shida. Katika historia ya Kenya, Mzee Jomo Kenyatta aliweza kuweka Kenya wote pamoja kwa mwito wa Harambee. Na Harambee, Bwana Spika, ni jina ambalo liko na msingi wa Kihindi, ambapo inasema ni kuvuta pamoja. Na ukweli wa mambo ni kwamba hili lilikuwa ni wazo zuri na limesaidia watu wengi katika Kenya hii. Shida imekuja kwamba kuna wengine ambao wametumia nafasi hiyo vibaya. Na ni kweli kabisa kuna watu ambao wametumia Harambee vibaya. Tunasikia kwa mfano, wewe ni mheshimiwa ama ni kiongozi wa tabaka fulani, umeenda mahali kuomba Mwenyezi Mungu na haukuenda kwa mambo ya Harambee, lakini hapo hapo watu wanajipanga, mara mnaanza kuambiwa kuna shida hii, kuna shida hii, kuna shida hii, kwa hivyo mheshimiwa ama mtu fulani ukiwa unaondoka ujue kuna haya. Kwa hivyo ni kweli kabisa kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakitumia nafasi hii na Harambee hizi kutekeleza mambo ambayo sio ya kisawa, mambo mabaya. Na saa nyingine pia, Bwana Spika, tumekusha kusikia kwamba tunafanya Harambee alafu pesa hizo hazitumiki kwa ile mpangilio ambayo Harambee hiyo ilifanywa, ama pengine Harambee inafanyika na watu waliokusanya ile pesa hawajui ni pesa ngapi kamili ilipatikana na hiyo pesa itatumika namna gani kwa Harambee ambayo imepangwa. Na Bwana Spika, pia unajua kwamba watu wamekuja kuielewa Harambee kwamba ni namna fulani ya kusukuma mawazo ya watu kuelekea pale pengine ambapo unataka. Na sheria hii ama mswada huu unasema kwamba viongozi ambao wako mamlakani tabaka fulani fulani wasifanye Harambee. Mimi Bwana Spika, nimeangalia huu mswada na nimeangalia watu wetu wa Tana River. Na nitasema ya kwamba kwetu sisi Tana River, watu wetu ambao wanatuita Harambee wanatuita kwa sababu ya shida. Kwa hivyo wewe kama ni kiongozi, na si lazima uwe ni mheshimiwa, kuna watu ambao ni walimu, kuna watu ambao ni madaktari, kuna wafanyi biashara mashuhuri ambao pengine Mwenyezi Mungu amewafungulia neema zake. Sasa watu wakiwa na shida, mtu amepata ajali, mtoto yuko hospitali, bibi yuko hospitali, ama pengine ni ugonjwa, watu hawana bima na wamezoea ya kwamba kifo kikikupata, mheshimiwa Bwana Spika, unatafuta familia yako, familia yako wanaona kwamba hiyo pesa ambayo wamekusanya haitoshi na mazishi yako bei ghali, kwa sababu lazima watu wale, mwili utolewe kutoka mochari uletwe, watu walale usiku. Kikwetu watu wanaimba nyimbo usiku mzima, alafu asubuhi ndio watu wanaenda kuzika pale kanisani. Sasa Bwana Spika, ukiniambia mimi kama senator wa Tana River ya kwamba leo nipige kura ama nizungumzie mswada ambao unasema mimi nisaidie watu wangu, Bwana Spika, siwezi kubaliana na wewe kabisa. Na ninaomba Senate, bunge letu hili, na bunge
na wabunge wenzangu katika bunge la Senate. Tuache mambo yawe open, yawe wazi. Ikiwa wewe unaona kwamba hutaki kufanya harambe, basi usifanya harambe. Ikiwa wewe unaona kwamba harambe ile mtu amekufa na watu wana shida pale na unaweza kusaidia, wasaidie. Unaweza kufanya harambe ya wagonjwa, wasaidie. Watoto wamekwama shule, basari ndio hizi, Mheshimiwa Bwana Spika, hazipatikani. Watoto wengine wanaambiwa mpaka uende uripoti kwanza ndio utapata basari. Tafadhali, kama mtu amepata nafasi na Mwenyezi Mungu amembariki, hata kama ni kwa kidogo, yeye ni mwalimu mkuu mahali, yeye ni mfanyi biashara mahali, yeye ni DO mahali, ni DC mahali, ama yeye ni mjumbe wa county, yeye ni mjumbe wa Senate, yeye ni mjumbe wa bunge la National Assembly, ama ni waziri, ama ni nini, kwa nini tuwafungie baraka zao? Sisi tunafundishwa katika Biblia, Bwana Spika, ya kwamba mtu anayetoa anabarikiwa. Kwa hivyo kama kuna nafasi ya kupata baraka zile za Mwenyezi Mungu, kwa nini tusizipate? Mimi nilikuwa naomba sana, Bwana Spika, tusipitishe sheria ambazo ziko kinyume na matakwa ya wananchi wetu. Wananchi wetu kule mashambani, mimi sijui hapa town. Pengine hapa town watu wana pesa, pengine hawataki wao kufanya maharambe. Lakini sisi we live with these things, Bwana Spika, tunaishi na hizi shida. Na wajumbe wetu wa makaunti kule wanasema, Mheshimiwa nisaidie, nimezidiwa. Sasa kama mjumbe wa kaunti anakuambia umsaidie, alafu unakataa, Mheshimiwa Bwana Spika, ati tumepitisha sheria. Hii sheria, Bwana Spika, wananchi hawataikubali, kwa sababu wananchi ndio wanatuambia tuwasaidie. Na si kitu ya uongo uongo ama ujanja. Nyumba nyingi nyingi nyingi, wale ambao tunaenda katika kaunti zetu, nyumba nyingi watu wako na shida. Kuna shida, watu hata chakula hawana. Alafu umeenda kutafuta chakula huko, umepigwa na nyati, ama umeumwa na mamba huko mtoni. Alafu mtu anakuambia ati sasa kuna sheria inasema huwezi kwenda kwa MCA wako umuombe msaada, huwezi kwenda kwa MP wako umuombe msaada, ama yule ambaye ameandikwa walimu hapo umuombe msaada, ama yule. Mheshimiwa Bwana Spika, mimi hii sheria sioni kama itatusaidia, na haisemi mambo ya wananchi. Na nataka kueleza namna hii, Bwana Spika, kuna sheria ambazo tumepitisha hapa Kenya ambazo baadaye tumekuja kujuta. Na kuna sheria ambazo zinasukumwa na watu fulani kama NGOs. Wanasukuma sheria fulani ati tufanye hivi, ndivyo dunia inavyoenda na nini. Alafu hizo sheria hazizungumzi sawasawa na matakwa ya wananchi ambao wametuchagua hapa. Alafu baadaye kidogo unaona sheria hizo zinaanza kutupiga kule mashinani. Bwana Spika, mimi nasema haina haja kuandika sheria ambayo itasema kama mtu ako na nafasi zake na mwenzake amekuja ameweka mchango, hatuwezi kumsaidia. Kwa hivyo mimi, Bwana Spika, huu mswada kama ni kuupitisha, lazima ukue amended, ubadilishwe, upatiane watu nafasi. Na kama kuna pingamizi lolote, Bwana Spika, kama kuna shida mahali ama turekebishe, irekebishwe. Lakini kusema ya kwamba ati senators, ati mawaziri, ati walimu, ati madio, ati madaktari, ambao kwa sababu umeandikwa na ama wahandisi ama wafanyikazi wa serikali, ati kwa sababu umeandikwa na serikali huwezi kuja usimame kwa harambee usaidie wananchi wako, Bwana Spika, mimi sioni kama hilo ni wazo zuri. Na ninaomba bunge letu la Senate tuangalie huu mswada. Jameni, tujadili vizuri, tuuelewe. Tusije tukapitisha sheria ambayo ukirudi nyumbani unaenda kutandikwa nayo. Kwa hayo mengi, Bwana Spika, in principle mimi sikubali huu mswada. Nataka mswada ambao utatupatia nafasi wale wanaoweza kutoa watoe wapate baraka zao, wale ambao hawako kwa nafasi
Mungu atakuja kuwasaidia, wataendelea nazo, lakini kuzuia mtu, Bwana Speaker, mimi sipo hapo. Asante kwa nafasi hii ya kutoa mawazo yangu. Thank you very much. Senator Richard Onyonka.